Paongozi wa nzani mridungao hamae kumora kutalitenga juzi diutsa haze samaha za hatu ya ukana mranzishi ya vanu ya ukana lejika lksuja jema ikawajibu hurudi rizie rekebeshe mbavi evenge mtsilemewe garandi sawo ula mpangwa hatusha ama huu ika kamtuishi ya leji ngamjojo uranzishi ya ili rishinde vatu rihunde namna indrojina. Haddad, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Marhaba minji mwana ma haddadi hapo ya kahu ranzi ziazi zaho na wakati waho ili jira hadisi vazima sinawe hama ikumoro aktualite. Haddad, esha ube hadmo ikumoro aktualite nungwiri? Marhaba minji mwana ma alfa, marhaba haina mreka ungo jujinika ye jitihadi ne amuru ne huba ya rishide mahadisi atu yanu. Aujibu li suala lahu wa komori kasinansi unraru ghanu Udane wa ishia lezina la khangu binafsi Ne lezina la he yeshisheni ni tukufu ya hatu ya Mogoz FM Ni mungulwa ni metre jamali ikawo mixete na foka Haruma afera ikawo hakufusite hakuwa kuye Mogoz FM Yode nukta mandu ya kautunge sanjiranu Demaster yangu ni page yangu ya Mogoz FM kaonga mbeshe barahaba ruko hidunga runa takriban ya mahara ngura buha rahuna kukufu na uaminifu ya wangu zikizir zingaru na majanamane wa abone page hatu ya huu mwara kukongi la vinguwe kawa ishia ni page hao mfumuru haruma rongo wana haka hule spikasu yudu kwa zani vihabanu ndia jabanu njibu mdu tijabanu njene leze imakilinga watu kufuwa hati waishia rahumbulwa siba rahumbulwa ni avoka wajue ezaba tindeni zelugu zaida maza wasu ya nionese ukaya kwezi watukufu onga mju wao ya ukaya haini radio haini media waona ifalsafa mshinzi ya hao enamna lazimu wafanyi hazi harmoenzi ya hati ni ndeshe marahaba ya ukaya leo daraja ya wasula harmoenzi ya hati siwatangaza juwa hensi yungu Meze media previous na harumansi inu, rwasi daraja ukaya, ngarifanyao aktualite harumansi, ngarifanyao hazi, yisababisha uhatama avoka, wajawo waeleze opinio, kontru izorambao, awepasera mnipuke hazi ya hatu ngarifanyao, izorambao ngazishilu wao, abonga sinavalueri harumansi ya hatu, ya abombesho marhabo paleo. Tika ujamanu lewo, mjena meukaya. Ikanu mizi wa Desambro, hundamu mizi wa Janvier, Se desse passiva, o caia em um danger, em um dia armamento se hatu, e lá temos um gozinho, e faz apelo solenel, consumir uma hakama, consumir um jimtu com famoroni, consumir uma araia ou antipia, o cavalo, o número de onde um dia armamento se hatu, que me diluzia. Se faz a vídeo aí, me zunga já não faz a vídeo aí, se interpelou a gendarmeria, se ele te xili, ou se faz a guardar, ver o circo, se berrou uma hakama. Sikahandani elezema nama jamali ya ileo ya ukaya mimi njaman rabo ya Mogoz FM ke jaman rabo ya Mogoz FM rikorije wane mahakama na nyodi hazi nkuu ya he mahakama mkorije maraia harumazi na foti kama wapanyawa na mimi nga mjifahari leo wanafanya hazi ikawe hazi yo tifanya tambia wa komori ndongo tendeho mahakama tende tikorijewa haruma certain shows makalima mkoo ziyamba harume hazi hao wanaifanya Hazi hangu kejamba nja amrisho kenda izime nja fungwa ukaya kuna utofanya hazi cheti korijewa na yedo ujiro nuna iku tihatu leo ya mtihatu karti wa nukubali kuko korijewa tikorijewa ni mahakama wanambia ukaya kukana haki yesu jainu itrete tukutia kana haki uvumbe zina la mru tiba ite na personalite ya mademrika uka mvumbwa na josi dakor na minga mifier na mimi wa msumo ya mahakama wanika na mtukumia na minga mbeshule marahaba ya mahakama leo Uwa ni korije, harme hazi ya hangu, ili ni hule shabaha, nishile nifanyi hazi njema, harma isi hazi za baki. Mitahe wanama, rema avoka, rema osie, rema hakama wayo, rema ani mungu la mwintini ya kubali ya ukaya, kabati mungu ujume sharia, shahaina mungu nge mungu wa korijewa, ujume zinu kafanya o, mbe ya kubali ka korije. Doko ikale o, mbishi hao, kama abo yuwa hibu, ikaya journaliste, Ularmanti Afrika, harmanti mkono itumuka nti ya diktatur. Baingi hafungwa magobani, izo anrupi wajwelewa, nomparlo mpili okalewe miti korijewa, haruma dhambi kao, tilifanya, tilikubarika lo dhambi, haukayai mahakama ya shahao, ukorijewa anru, wanambe okanjaka na haki nifumwe zina, njalivungua.
Ranguru siku ya teje hunde leo kwezo watukufu. Mana mimi nitina premi hangu na mina mdutoka uyonzi. Mimi ti opposition, mimi ti pouvoir, mimi mtangazaji. Si ono danger, ilo danger public kikao, nyo ti pia banga mwelewa uke danger. Kwe lingi yo hatuari, wakanga mwono kaya niso evolue. 4 mois apre, ye realite ilenuha, mwono kaya uwenye makonserna ikao, nwona kanala umulwa. Kwa ikao lazimu, nwa nike mikrondo wa rongowe, chanya kabidi nzambe mimi, 4 mois apre, mwono waja wa rongowa. Wahakikisha, ukaze nungozi lazana na ngoza kweli. Na Mwenyezi Mungu ajana ndo waka urongo wako je urongo harumo goze FM chawe ndo urongo harumo komo na actualité iyo de ko pousse le roi avocat wa hema na nyasi kawe mahakama wana mtu kuoshe simshahe ni mstehi huu mtu ndo paru kuoshe simshahe maana mimi sasa mambo mimi na eh ya kuzungisa ya je ya rongowe ya ambio kama goze FM ngarabo ndrabu ya menguri kadri ndo kule wo ndako jawanu njeni mkadri sika ujabanu njeni mrenge ni matemwe nyinyi wa maranya wa komo mweshele karangulo mwezi wa Desemba. Nafanya ya video, na denonce za nguwe kao tika uziona kaizo hatuari, na kaulida hatuari ya madizo, nisimu ajali ya lewo, ranzuro siku yu za nguwe zi ndiaparo zinjia, ndiaparo zamba, nga mibano, nga mtire kesu uja zinduaji. Yudi namna ya hatu, nga mwagazani fomu rungu fanya hazi. Donku, ya lewo kweza tukufu, tika anzani eleze mekere. Shatawe lewo uja huijundu wana, nga zambisha nao kaufungwa zifungo za wonze. Tureje zaba, nchomba kamimi, njafungwa, zifungo za uzira kanzifanya hazi. Ye mahakama wanikorije, aruma certain point, hojumu hazi yangu naifanya. Si jabani ni njaundua deba, ye deba ngo juwa nwa yungu wao, ye mbe ya jabani ya jazamba officiellement, le avoka, ya jabani ya jazamba officiellement, le chargé de communication wae, mtukufu, mananyasi Selim Hamadi, ukomi umstei, ha? Wa undu wa ye deba, shamimi, tika hanza, ema auditeri wa hatu, watukufu, wakomori, kwa uranza, kumu ngoze FM, waelewe kama ngoze FM, keti na dhambi, mana minga mina onwe njwa liparawa wanaba kabala suma. Mungozi suma mini hakuu. Nyonga mishikari mwa mandrabo. Mungozi kabijanya mandrabo bu alfa. Mungozi na mandrongo bukone wa inu. Ye avoka wa hema na nyasi mtuku pramati mfumbue. Hazi ya kikicha kaisu za kweli. Hama gaboda wa. Ijama nule wa inu. Hema na nyasi. Sedi Muhammadi. Mtukufu mrumishi wa hema na nyasi. Wa ikawondo ulo. Vamana mwati mfumbue. Hazi ya kikicha kaisu nungo za kweli. Kumori aktualite mzaki kicha kaisu nungo za kweli. Hukaya mwono kaya ye parti nzima ya konsena mweba inu hazamba, hazirejeza zila nazamba wizo, kemroya shitakiwa, hadi hazamba. Izo na kadani leziba nuhindiko zi umanama. Njendi ya kamuhimu panduwa hangu, nuja jibu mdo choka unyati, ngojuoro kaya. Mintina makamu ya ujibu metri jamad, hama feza sharia, zwa kachani musu. Mimi, yolo kumono njua malezi hangu, ni masteri ya hangu, nubina damu hangu, miti mrojibu seri muhamadi. Shaka mjoka mimbo wa alfa. So njua wa lukaya. Zenogona zamba. Zila njanongoni wa nimru ni zambi. Zila nogo koti kwa mahakama tisipari sa tisamba harumi kadri ya asyeti ya hawa. Ike mwana masendi muhamadi. Hovwa manifwa mangenu uo. Wako charge de communication. Wahe daula. Kwa uma pesa hatu si wanruhazi wa daula. Wa warumishi wa daula. Sisi wako mwari urtangao. Litongesa uye liwa. Kujolewe ya jihaki kishu kaya. Kati mrahazi wa ufanya hazi, harumi daula, shahai na mbujo kana maproblem. Mbujo jado vane jenedo mdailia, yo imbusu. Mwana mahadadiri si mbwe, jorende vale, Sidi Muhammadi haonesa, edawai na mna ya kansi mwana mahadadi. Shawe wengu onisho ya kana metri jamala po mahadeli wawo? Mimi zura katanabe kaya heli Sidi Muhammadi eleza, mimi edibantu njambo ebiyono. Sika nadogo bile katan zeleze vano, handa ninga manzo wakumori wa elewe. Ukaranzido usiku ya mahakama wanikorije. Wanabakantina droa. Ya hudo fubu wa zina la mdu mtukufu. Hamane mtukufu la hume debainu. Razio siku wata jonde lewe njaparu fanya video na mfumbua. Se total makontrari nizo Sidi Muhammadi ya jahamba. Mana Sidi Muhammadi hajamba wakanga mibano nga mjuma hududu ya mdu. Na mire nzido usiku nafanya video. Ikawo njade ya mdu. Che mahakama wanikorije hama certain point. Parma kalmaraka wamba. Razio siku njaparu njia hume debainu. Ukakati usubutia nteze. Chasadi Muhammadi nguviriyoze nungo zimu. Ngudungole dingo la head director mtukufu oi. Ika wo, ngujuro kagene sirikali, ngujomati jamu jomfunga.
yonele dunga dunga o chasiri mhamadi ngujo ndo kaiti mungo humpesa paske yetsibani hangu hatamba bititi doku ya watu kana wanyo jenele zwa komori wa ishia ukayari mimi miule ya mru wa ilo kaiti mantalite hangu na mara mazazinu njaparo ya mru njaparo mahakama baritile ya mru njaparo mahakama barita manrabu tiparo mahakama maana tibenose isi misha mru seneti sasa maha zenungo zihisa ranzi hata jionde leo emruo njangumbua nisaparo mvumbua maana wote familia hangu zosu nungo zani husu nambe ukaya bu alfa ukaya baanu zi nungo nazipa ikanga mshirafi atafsiri ya ukana nungo amini kafanya nai honja deba ya fami yao suhelezano kaya deba mimi wanu njapanya nai njajarma deba ya fami suhamba kazi nungo zini tika uzamba tika uzamba mahakama emru timono mahakama mzaze na kumbua timono mahakama mahakama wanikorishi ukani njakana haki nivumwele dina la emru mahakama wanabe katika na haki nambia hadisi njakana haki nivumwele dina yode lele potu na kubali ikawo tuhabia rubu alfa mtina uparo vumwele dina la mru pasuke yu msomo na huna mimi mungo hura msomo umahakama wanikamu somo wanaba ukaya mdu kadofuwa dina la mdu pasuwe personalite nja mfungua nisa paro mfungua shahai nisuje ilu haruma hatu wararumenti hatu yonibu alfa amjo nyamba pasuwe nashenge juka jala baingi juka jala hangu baingi juka jala hangu maana inti hatu adadi unuku mwari suhambi ya ando kabela abdu hasani ingena mahamitano kwa pirizo kajawa manambuwa mana kajahiba mapesa haonesa usikitifu uhundo inti hatu haka shujai na ya misu kumana yonge fieri wana heko tujito mwisho heko tujito minti na hujito kesa jokani waniliye kozi ya hensi hatu inu haruwa zembizifanishanga mdozamba ila tiyono kaida hatuari mjenga mwona ukakoli yu hatuari mana sonti pia nga mzambao nga mzishi yao nga zirungu nga mwonti pia ya humi minti ujito na minga mjono nga mjifahari wana bandrongo lewa inu wanrupia jaziwana kazirungu nga zamba njabandaku yodi ya mwandu mwamesu alfa ya vili nyeshele zize uwandu walovan waelewe ya ukaya inunsi kama deli uzambao ikawson tipe ngarjo na mnenzi endao kaima na nyasi ngono kaya kabati mba izando kwa zahamba habasa nganzo ikeba la nguda ilio mungu naduhu namba indu hila mtojo hendelea nisa paro mzia na nivumbele dina hangu marakume chahu wono kahafanya video wanruma jana na mengo minane haini komantiri ya kavo ikawufumu wanai ya habu usidi mrajabani lenjini mjibu bana mtuko wakomori wanjibulia wakomori wanjibulia mine video naifanya bwana mama alfa siifanya ranzi december atajunde leo ngio yabo hata habasa ngaba tabasa basi na kesi linde ya hangu naifanya ranzi december ngio yabo hata basa ni mjuna bungi parisa paswe hindi e error na corrige wa na bona kubadzina abo tare ngio yabo na rinde rione posoni ho jiko jespara ni shaka mjoka bo manama ngam amperesheyo ya mahakama ya hatu na minga mbeshuru marhaba ho jumo msomo wanika ni namna dosi hangu yangu hapa sungo ngo ngasina sek moi rangi ngo sasa jiu shahuono lewe ya deba wangu wakaja fanya conference wa merongo kwa jakana ndongo za hamba itule za deza december deza december ukahariga bo jitali sa parongo december ya ba wende wakauka kozi ndongo za kshida ho zilawe bonze yaweka metro jamala huvumbua hakana haka ukajakana jamali ngamumnike master yahe amhabiondo kama mimi kama stahili dari katika boshi simsha wangu kwa Mungu FM mimi maana kwa jwanja na mkaya wa Komoro wa Mungu FM ya Bumbulwa una ukaya bandrabu kwa Mungu FM karja bandrabu alfa banze ngo zamba usinu e bana tuwa nuri zambe basi de silver korishe u minga mina wana ngani ngamrushe tukatwa tso hangu tso mbeza ngo zangu maana jaba ndo wa Komoro wa Komoro wa hukumu ngabila ngamrongo ye manama mbunishi wa Komeri ya hakaabu haka urongo wa juzi angala siku matiri na sija waonda ulua urongo zao iyo sisu wa sangari aminu ye tari izo metri jamali ya hamba hama sike hangu na minae mjajaba njirabi hama ndabu tiko jajani mwami yuka gami fier ne sursi na rema ne mahakama hauka wanikorishe haruma sike tempo ya rongo minazifanya tiundum somo tiste izo na hamba izo dizo tuhamba wizo mana hapara wa moroni hapara wa moroni wanjame debai na honde masuda izuri zuna hamba tipara wa moroni tipara wa komori yawe jamali hahakikicha kedawa zuko lingi yo nsu wana zendabu na mimi na hamba hawkaye hajaba kajaba zuna hamba kwa tidawa habanga mo dawa zuri zuna hamba sabanga mo dawa sabati unu mzatia mahakama zuko li timu wano yunjari ndinda hata tizabu baro ke mzatia timu wano habu mi nsu wana zendabu bu mwana mana jamali mjande kaya na jamaka mungozi hama mungozi kajamba ndrabu na mungozi haini da haini ndongo za government zinu tsine zinu ba wana ni sikusi ushemeze za Abdul Hassan si ushemeze za sambi wa fungwa si homba zinji wana hata juzi tsomeza jae we rongozwa nai wana juzi tsuwa ni msaidie usikia kwa haka za fasuli ndabu na baka ya fasuli mimi mtu hima tabaka izila montage
msaidie kajalia kajalia makalimana kesa montage yo dinam ne falsifa tu simongozi maana sisi ondura lelo aruna malezi ratsungua katika jamu hazimu rifikiri ndo mtsungura tujale parsan zeni jao badinga sinanzaya basinga sina wana shasisi rifikiri ho jamu hazimu kuzinu na sisi ndo zongo za madori zifanyao dok mwana man ututsa cha mapolomik gambeshulo marhaba ye audience wandwa nanyasi walinkao aminifu adere mongozi warungao wambio kaya ila balibala kanza itilwa shazinu nrongo za vira rulona mizisita njaka wana entere jesu ndura leo na mbiye manama selimu hamadi kaya unge mitayari haini wakati anzo hunde bahinu riale ya nivubu ya mbebala tide ya mungu kaza no hunde bahinu riale mana asa azama nro kangena wana gena ulezi kano jongye shiwe tini yo haini wakati anzo hunde mbana wili haini wakati anzo hunde bahinu riale namba kredi na tuenga ya bihita sambakata no ya enshi mana kama amin kawa mduhundo wa mnyezi mungu ikema na mahayeshi na tuja hapi ya mziani sisi hapa maraba menji mwanama Haddad journalisti wa hee leda hula mongoze femo dakika kume na radaru za mahadisi razifanya mwe hadisinu gani wombo mungu ike o wa komori waelewa izo mesaji kaundu wa kanza uibe zamani hautimizi risala ribaye imadisa tundasina maraba menji Salamu kuna kanta ni tekelize vanu Amwanzo ni pare wanama kwa nkazati wotipia Irelewe jukumunzimo mziro luna armwensi Irelewe Yani ishara fasha hatu Wansiti wangu mapusu wakaya leo Haini mri anzo ya Haini mri ala shahule ya kura Ya anzo ya teuse dira mkaze mikro ya rongo Rilopeze wangu wani kaze mikro Pasuke inundi ajali ya nezi Na sisi natikubali ilishangaziwa Na siku wali shangazi mbabanu, ikari fungwa, nori fungwa hee hazi hatu, yuti problem. Mbatilo shangazi mbuka mbuka, pala wala hafungwa, ba inge tika tifungwa prison ferme, ndajoka na problemu. Paske, yondi haza hangu, tifungwa hee haza hangu. Gono, ya hawa ndajoka na problemu, mparulo mplu kati, hende tikorijewa. Miti mtume, no hata mtume, haka ukorijewa ni masohaba, na Jibrilu, kefa wanadamu, hamadami, kati ya tikorijewa. Siba hii tena ni mahakama ya huya hatu, doke imana kandana duka yangu. So ada ni dua tangazaji na kima freedom harmonu wani kose mikrozi yezabili ni tsahe wa nanyasi ukaundu wafanya zenu kose nreli wani kainu danje watuko nga sina wazaze nga sina wa baba mre tso na kabani ya numa pesa nga mjuna ya hunri haba hende hahimi bahariba la ila hazingu fanyo hathulumu mru wonga tukore jemi nye zingu na mbini panameka haina mru juka ufungwa haini mtangazaji juka ufungwa na fungwa hamadani Na fungwa hamandami. Haini avoka juka ufungwa. Na fungwa hamandami. Ya menrongo. Nizunga jaliye emizizo wizo. Zezivengu hekazo za kweli. Ya menrongo. Ya mruudhulumda. Ya mdaia. Mbino niste position kume mihadadi. Mimi hadadi nga mzabu vangu. Mimi hadadi hata pakara basangu. Haina mruwa armentimu. Ya nkriya hangu jouniba kemruwa hathulumda. Nga mjuka daminaya. Nga mjuka daminaya. Mtuta taya. Hata mferiza tuhusu. Suhaile zanru kaya mimi. Namna naelewa, namna soma. Haini mbrusilamu lana matabu. Mtume harama ukaya na rangari wa nruwa dhulu mdwa. Yo mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wede metri watu sotipia. Mimi ngamie kote. Mwana mahadadi shando muji tamasha. Sa mferiza daho kwezi. Suhaile zanru kaya. Eba nuwewe alfa umtangazaji. Iya mferiza daho zandisa daba zisa daba. Ye metri wala mdwa daho. Ye msali Muhammad ya mdwa daho. Ye wewe juzi wako suale mdazi wala mdwa daho. Inude hazi, zanungo sasa ziru hangu zongazi jani nga zendao Awa haini mkomori, ujoshinda hunde masula Haini mkomori, ujoshinda saidiye Emri ya dhulumlwa, mauri choke mangatu uzisiwa E limiti ya usilamu hatu ketia dao Usilamu hatu, usilamu na islamu Haini mru islamu mwani mru islamu Ahu mimi, mzambo ofisi libano, segu madia leo Heli ya jaranje, harume kote hai direktori mtukufuwe Ya msaidi yao, ya jabanu leo, ya kahunde ya makatha katha katha Yonde heli kukamina nafasi ya hamu takeraia ya usaidie janibu endwa jina mimi ngamshangirie janibu ya dhulumndwa hakanga mwanzo maudu tokia ya manjeni kebwa dzima na mtume rinweo imaji ya jana tifirdaus aho mimi izendi za hungu ndizo gabanzo ne dembio maudu tokia ya manjeni kami na mtume na mtume abakaya ridunge hizo ya hamba hamba ukahini dhulumndwa na kida sinai habar na sihi dhulum tizamba bantu kaye wengo fanya nani tende tifungwa aba haini usati mna sihi tibakana pwenzima ujaranji harama dhulumndwa Ritahe haki ya hudhulumu. Bahimi ingami harume kote ya hudhulumu mdwa. Ngami kleri bani gamazabu bani. Mbratu lopika baba lenge mwalalu. Mtuwa lalia mdu.
si corrigé on se tempo makama abanzi kubosha sija tsira hubungua chai ni bado ngapidi nifanye nisaidie on one waunde haki yao hai bado ngapidi nifanye nisaidie ndo natawa suluhu ni mwana nyao amjifanye amjifanye clear net officially bana mzambo bana marhaba menji mwana mahadadi ngarjona na sena inshallah ikema utirilihiza makati ya jawao samani وهنزهم في رب العالمين.